nawapatia leo ni pesa slim. Pesa kama pesa. Yes. Sile. Sile mkora wengine anaitwa Ruto alileta hapa. Analeta pesa anaambia iko milioni mbili hapa. Hakuna. Dakika hiyo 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 tu. Dakika hiyo hiyo tu. Akaichukua akaweka kwa ndege akaenda naye. Alionyesha bahasha tu. Anakuja kuletea vijana uongo kabisa. Na anaona nyinyi kama ni wajinga. Ajue vijana wa Kenya wamerifuka. Hakuna mtu anaweza kuwadanganya. Naambiwe kabisa hapa Kitui hakuna mtu kudanganya. Pesa tutapewa. Na mimi nimekuwa kwa serikali miaka mingi. Na ninajua. Nikiwaambia hapa naona hakuna mtu wako na baba na mama. Ako na doubt. Sioni kama kuko na mtu hapa. Ako na doubt. Kani serikali, tarehe 9, mwezi wa 8, itakuwa. Unajua pali itakuwa? Itakuwa wapi? Azimio. Mwesha na mkono yule anasema serikali ni azimio. Serikali ni azimio. Na itakuwa ikiongozwa na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Mnaenda mtaenda kukampeinia? Mmechukua kura? Mtamkampeinia? Niseme hii, mimi niko na hakika haki. Mheshimiwa Raila akishika usukani namna hii kutoka kwa Uhuru Kenyatta, yeye mwenyewe, hii kaunti tuliweka 180 million shillings. Mimi nituambia, nitamwambia Mheshimiwa Raila Odinga, ongeza hii pesa kutoka kwa 180, nikupatia vijana 1 shilling, wewe wapatie 2 shillings. Ili atupatie tuwe na 540 million shillings. Na hiyo inaweza kusaidia vijana sana. Vijana, kina mama, Azimio. Sasa muende, mufungue sako zenu, muweke pesa kwa banki zenu, akaunti zenu, na tuendelee na kuinuka. Kitui Mbenzeni.